Leo jioni. Kuna ugonjwa unaenea haraka. Kuna protini kwenye silaha zenu ambayo inavutia hivyo virusi. Mnaweza mkaweka silaha zenu chini. Hawana madhara. Send him out. Sitaki kuambia jinsi ya kufanya kazi zenu wakuu, lakini ndio tunaweza kulipua. Ah, anachokitaka ni kufa tu hawa. Leo saa 10:30 jioni ndani ya Mambo Cinemax.